wale wasimamizi wa hospitali ambao wanafika idadi ya 180. Kwa hivyo yangu tu ni kuhakikishia kwamba serikali yenu itafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kazi yote itatekelezwa na mtaendelea kupata usimamizi wa rasilimali yenu kwa njia inayotakikana. Hapake na ni kaunti ya Marsabit ilikuwa inazidi bilioni 1.2. Kufikia mwezi wa June mwaka jana tuliweza kulipa mingi, na yale ambaye haifai kulipa tukawacha na tukabaki na kama milioni 800. Kufikia sasa tumetenga pesa na yote, sasa mwezi hii ya Julai ya June tutamaliza mwisho wa mwezi hii kama pesa haitachelewa kule treasury vile inachelewana. Lakini hiyo imetufanya tuhakikishe ya kwamba ama imetulazimisha projects zingine ambazo tungelifanya sasa hivi tuahirishe mpaka financial year ijayo, ama ukipenda next year. Kwa hivyo naimiza wananchi watufahamu ni kwa nini maneno hiyo zitafanyika namna hiyo. Na vile vile ningependa tu kuwaeleza ya kwamba ile project mna propose kutoka public participation ya mwaka huu, projects ambazo zingefanywa next year, sasa itabidi ingoje zaidi, kwa sababu ile project ingefaa kutekelezwa mwaka hii, ndio sasa itatekelezwa next year kwa ajili ya hizo pending bills na pamoja na supplementary tulifanya juu ya hii corona virus. Lakini serikali yenu imeweza kufanya flagship projects kata wakata, ile inaendelea, ile tumerudi kutoka serikali ya kwanza ilikuwa inafanyika vizuri. Tumemaliza zingine kama Bongole Resort, tumemaliza ile market ya hapa walianzisha, na tukaredesign tukaongeza ghorofa zingine, na sasa hivi tumemaliza, tumekamilisha projects ya barabara kule Moyale, projects ya fish factory kule Loyangalani, Sololo level 4, na medical training college hapa, na lami ya hii town hii yote inaendelea. Nimeona kazi ya Sololo level 4 ilikuwa inabaki nyuma kwa matatizo moja ama nyingine, na hata hiyo lami tumekaa na idara hizo na wenye kandarasi hizo, na tumekubaliana lazima projects hizo zote imalizike kwa wakati ambao tulikuwa tumekubaliana, na wametia sahihi na kuhakikisha kwamba watafanya bidii wamalize kazi hizo vile imetarajiwa. Kwa upande nyingine